inasema nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitasimulia matendo yake yote ya ajabu. Nitafurahi na kukushangilia wewe, nitaliimbia jina lako wewe uliye juu, kwa sababu adui zangu hurudi nyuma, kujikwaa na kuangamia mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema kwamba nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, maana aliona yale ambayo Mungu moyo wangu wote. Nitasimulia matendo yako yote ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Maana tumeona Mungu wetu akitulinda, kanisani akitulinda, katika jamii zetu, katika safari zetu Mungu amekuwa ametulinda. So unapoenda mbele za Bwana uko na sababu na uko na wakati mzuri wa kumwambia kwamba Mungu, si kwa nguvu zangu mimi kufika mahali hapa. Mimi si bora kuliko wengine. Chombo ambacho nimekitumia kuna wengine wametumia, lakini penye ulikuwa napanga wafika hawakufika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Daudi anasema kwamba nitakushukuru Mungu kwa moyo wangu wote, maana umenihifadhi Mungu, nimesimama tena jinsi nilivyo. Mungu, katika pumzi ambayo ninapumua, wengine sasa wameilipia, wengine sasa wanafanywa mahesabu watanipa pesa ngapi. Lakini kwa ajili ya uzima ambao Mungu amekupatia, mpendwa, ningependa kwamba usinyamaze kimya. Bwana Yesu asifiwe. Ongea na Mungu, moyo wa shukrani pale ambapo amekutendea. Haijalishi amekuwa magumu namna gani, haijalishi ameenda mambo mengine jinsi ambavyo ulikuwa hutaki, lakini yote ni sababu ya Mungu kwa kukuweka wewe kuwa mzima, katika jina la Yesu Kristo. Tukiunganisha na kipengele cha pili, nitasoma kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo mlango wa 7 kuanzia 1. Baada ya hayo nikaona malaika wa Bwana wamesimama katika pembe 4 za nchi, wakizuia pepo 4 za nchi, upepo usivume juu ya nchi wala juu ya bahari wala juu ya nchi wowote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri wa Mungu aliye hai. Akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika 4 waliopewa kuhudhuru nchi na bahari, akisema, msihudhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuatia muhuri watumwa wa Mungu wetu waliye juu, na vipaji juu ya nyuso zao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nataka tuombe kama jamii ya Stream of Life Jumapili ya leo. Mungu aeke alama katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aeke alama katika kanisa hili. Mungu aliye juu mbinguni aeke alama kwa vijana, kwa watoto, kwa mama na kwa wazee, hata kwa mtumishi. Kwa nini nasema aeke alama? Maana tunaposoma kitabu cha Ufunuo tunaona ya kwamba kulikuwa na vita, lakini Mungu aliye juu mbinguni kwa ajili ya neema zake akatuma malaika, akapiga kelele. Maana kulikuwa na 4 ambao wametumwa ili kuangamiza, lakini kukatumwa mmoja malaika ambaye neno linasema kwamba akasema kwamba hiyo dhoruba ambayo inatakana itendeke, ama uchafu ambao unatakana utendeke, ama ile maangamizi ilikuwa ipite katika taifa, ama ipite katika kanisa letu. Lakini huyu mmoja aliposimama akasema kwamba usikubali ama usiruhusu kwanza, wacha kwanza tuweke alama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna alama kama kanisa tunatakana tuwe nayo. Iwe ni katikati ya wiki, iwe ni mwezi wa 5, tunaenda kukamilisha maandalio Jumapili ya mwisho mwezi wa 5. Natakana tuwe na alama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wenzetu wako na alama ya kimwili, lakini sisi tunataka alama ya kimwili, tunataka alama ya kiroho. Ili ijapokuwa itakuwa tunatembea, tunajipana yule ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Licha kwamba kutakuwa na mawimbi ambayo yatakuwa yametumwa, lakini kwa ajili ya wewe utakuwa umesamilika katika mikono ya Mungu. Hakuna dhoruba ambayo itakupata. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna magonjwa ambayo itasimama katika malango yetu. Katika watoto wetu hakuna magonjwa ambayo itawaandama, kwa sababu tuko na alama. Katika biashara zetu, katika kazi yetu tuko na alama. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakiona kufilisika, sasa ndio kufilisika, maana tuko na alama katika kipaji chetu. Bwana Yesu asifiwe. So tuombe Mungu tukae na hiyo alama. Katika taifa letu la Kenya tukae na alama. Wakati ambapo nchi zingine zitakuwa zinaangamia, Mungu ameweka alama katika taifa letu la Kenya, ya kwamba Mungu tuko mahali hapa. Mungu, magonjwa yatapita kando, lakini taifa la Kenya litasamilika. Viongozi
wengine watakuwa wanaongea mambo mengine, lakini viongozi wa Kenya watakuwa wanasimama neno la Mungu, kwa sababu Mungu ameweka alama katika taifa letu la Kenya, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu, wewe unaweza na unatosha. Inua sauti yako mpendwa, usinyamaze. Kuna yale ambayo Mungu amekutendea. Kuna yale ambayo Mungu amekufanya mpaka leo unaweza kusimama tena. Kuna yale ambayo Mungu amekufanya mpaka leo unaangalia unasema kwamba Mungu, si kwa nguvu zangu, Mungu ni kwa ajili yako Bwana. Nimekuja kwako asubuhi ya leo takatifu. Wewe ni Mungu ambaye ni mkuu katika maisha yetu. Wewe ni Mungu ambaye unatuanzia mema. Wewe ni Mungu ambaye uko na mambo mema na maisha yetu. Umetuhifadhi Mungu katikati ya maadui. Baba, umetulinda katikati ya usiku ambao tuliona kwetu usiku ni mrefu. Lakini Bwana uko pamoja nasi. Lakini Bwana umesimama Bwana, ili tusiweze kusimama tena. Ni nani kama wewe, Simba wa Yuda? Tumekuja mbele zako Mungu na mambo ya shukrani. Umetuhifadhi katika wiki hii Mungu. Mungu umetulinda kutokana na ajali. Umetulinda kutokana na magonjwa. Umetulinda kutokana na kila vitu vya adui. Umetulinda na kutokana na kila mipango ya adui. Umetulinda kutokana na kila mipango na mipango ya kinyume na maisha yetu. Mungu wetu, Baba yetu, tunasema ni asante kwa wema wako ambao Mungu umetenda kwa fadhili zako za milele Bwana. Tumeona mkono wako Bwana kutulinda. Tumeona mkono wako Bwana kutuepusha. Tumeona mkono wako Bwana kwa pamoja na sisi. Ni nani kama wewe Bwana? Umekuwa ngao, umekuwa kimbilio, umekuwa mwaminifu katika maisha yetu Bwana. Jamii yetu Bwana iko mikononi mwako Bwana. Mungu tulinda Bwana kutokana na mipango ya adui. Mungu umetulinda kutokana na kila mishale ya adui. Umepanga kinyume na sisi Bwana. Haujakubali Baba makosa kwa ndama. Haujakubali Bwana tukalia machozi. Haujakubali Bwana tukahangaika. Baba, tumesimama siku ya leo kwa madhabahu pako Bwana na moyo wa ujasiri. Tumesimama madhabahuni pako Baba na moyo wa shukrani. Tumesimama madhabahuni
Pokea sifa na heshima, maana ni wewe, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba.